character. I could be your guide. I could be the leader. We go to the Kumurongo. I could be your vodka. Ni sherehe ambayo hufanyika kila baada ya miaka mitano, tohara ya Watiriki. Ingawa ni mojawapo ya jamii za Waluya, tohara miongoni mwa Watiriki ni tofauti kabisa na jamii zingine za Waluya kama vile Wabukusu, Watachoni na Wakabras, ambazo huifanya tohara kila baada ya miaka miwili. Wavulana wakati ya miaka 8 na 15 hukusanyika kutoka familia na vijiji jirani kwa maandalizi maalum. Lakini ikizingatiwa kwa hiki ni kivuko cha rika, siku tatu kabla ya kukikabili kisu cha ngariba, wao huzungushwa kijijini wakiwa uchi, huku wazee na vijana na kina mama wakijiunga nao kwa densi na nyimbo. Nyimbo ambazo kwa kiwango kikubwa husheheni kejeli na mafunzo dhidi ya uovu katika jamii. Tohara miongoni mwa Watiriki imegawanyika katika makundi mawili. Kundi moja ambalo huzingatia utamaduni na itikadi za kale hufahamika kwa jina Tiriki Msituni. Hili ni kundi ambapo watoto hupelekwa msituni kwa ajili ya tohara. Kisha lipo kundi jingine lifahamikalo vanusu, yani watu wasiokamilika. Kundi hili la vanusu, yani watu nusu, ni la Wakristo wasioegemea mienendo ya kitamaduni katika tohara. Makundi haya mawili huhasimiana kila wakutanapo hadi kiwango cha kukabiliana. Chanzo cha uhasama kikiwa kejeli ambazo Tiriki Msituni huwarushia wenzao Wakristo, yani Tiriki vanusu. Wale watu wengine wanajaribu kuleta mambo ya hospitali hiyo hapana. Wajiunge na mila yetu ya Tiriki, tusipoteze. Kwa maana tuliambia mwache mila ni nini? Ni mtumwa. Ndio hivyo tunatia mkazo hivyo. Okay. Na si wazee peke yake, hata vijana tumeungana wote tuko pamoja. Kwa kipindi cha mwezi mmoja, shughuli nyingi katika jamii husimama kutokana na idadi kubwa ya watoto ambao hushirikishwa. Na ingawa hawani Waluya waishio magharibi mwa nchi, utamaduni huu unaaminika kutokea jamii ya Wakalenjin waishio bonde la Ufa. Baada ya kuzunguka vijijini na sokoni wakiwa uchi, hatimaye vijana hupelekwa msituni tayari kutahiriwa. Lakini kabla ya tohara, yapo mambo muhimu ambayo hutekelezwa, ikiwemo kila mtoto kumla kuku mzima aliyechomwa, huku pombe aina ya busa ikiwepo kwa wingi. Kisha baada ya kutahiriwa, vijana hao huishi msituni kwa siku 30 katika vyumba maalum vilivyojengwa kitamaduni. Kila mtu anayeruhusiwa kusonga karibu na vyumba hivi ni lazima awe aliyetahiriwa. Si hayo tu, kila kitu kikiwemo chakula huliwa kwa utaratibu maalum, ambapo hupakuliwa na kuliwa kwa majani ya ndizi yaliyotandazwa chini. Kila kitu msituni huendeshwa kitamaduni, yakiwemo malazi, kwani badala ya kulalia godoro na kujifunika kwa blangeti, wao hulalia majani ya ndizi na kujifunika ngozi ya ng'ombe. Kwa muda wote watakaokuwa jandoni, mafunzo maalum kuhusu maadili na utu wema hutolewa kwao na wazee wakongwe, kwani watokapo ni lazima wa watu waliobadilika, sio tu katika sura bali pia katika mienendo na utendaji wao. Sisi hata tunafundisha mambo mengine. Aheshimu watu, mkubwa kwa mdogo. Uheshimu na aende shule akasome, ili nchi yetu iendelee na maendeleo mbele. Okay.
Wiki chache baada ya kutahiriwa, wao hujitokeza tena kwenye sherehe nyingine maalum ya kucheza, wakiwa wamejipaka tope na kuzifunika nyuso zao kwa kofia maalum ili kuzificha sura zao. Vijana huzungusha vijijini huku tahadhari ikichukuliwa kuhakikisha kuwa hakuna anayetambulika. Kijana kama anacheza akifunja hiyo tunajua huyo ndio murani mwenye amehitimu. Okay. Naam. Kwa kawaida sherehe ya densi vijijini huandaliwa zikiwa zimesalia siku chache kabla ya watoto kutoka jandoni. Siri katika sherehe hii huzingatia kwa uzito, kwani hata iwe kwa bahati mbaya mmoja wa watoto afariki anapokuwa jandoni, mazishi yake hufanywa usiku wa manane pasi na kufahamisha hata mama mzazi. Mahali tuko hapa ndio mahali tunatahiri hii vijana. Na ni mahali pasiri sana. Hata wewe ukichukua hiyo picha ujue hapa ni mahali pasiri. Okay. Hakuna mtu yeyote utaambia hata ni nani. Panaitwaje hapa? Panaitwaje? Inaitwa Ikabai. Kabai. Ikabai yongo. Na baada ya siku 30, hatimaye maisha ya jandoni hufika kikomo. Siku ya leo ndio siku ya mwisho tumemaliza. Wamemaliza mwezi mzima. Tumemaliza sasa. Nataka nirudishie wenyewe nyumbani. Nikiwa kama mtiliona, nimewafunza kila kitu. Wasiende watuhusi wazee, wakongwe, wala hata kichane mwenzao. Waende wapambane na shule, wasome, kalamu ishike mikononi mwao. Baada ya kuvua ngozi na kujivika nguo nadhifu, vijana huongozwa kwa foleni na kwa nyimbo maalum zenye maudhui maalum ya kutangaza kwa hatimaye wametoka jandoni. Kila mmoja huimba mkononi akiwa ameshika fimbo maalum kuashiria mamlaka na mwamko mpya maishani. Na baada ya kutembea kwa muda mrefu, hatimaye vijana huwasili nyumbani kwa makaribisho makubwa, vikiwemo vigelegele kutoka kwa kina mama, huku wazee wakijimwaya kwenye uimbaji huo ambao huchukua kipindi kirefu. Na kwa mara nyingine baada ya muda usiopungua mwezi mmoja, mama hupata nafasi ya kumkaribia mwanawe na hata kumkumbatia anapompokea na kumkaribisha nyumbani. Shadrack Miti, QTV. Chama kaka.